jua kama jua ndo maana likaitwa jua anija alisha jua hatutoweza kujua jua jua kama jua ndo maana likaitwa jua. After the independence of several countries in Africa, Pan-Africanism emerged. This was a movement striving for an Africa without land borders. For many, Pan-Africanism is an idea from the distant past. For Gaspar Chérima, it is still important. Every day, he spreads the idea to the people of Moshi in the local park of Independence. Katika sisi kupata uhuru, utamaduni wetu ulishaathiriwa sana na tamaduni za kigeni, hususan za Ulaya, Europe na Arab. Yeah. Kwa kulitambua hilo, basi ndo nikaanza kuomba serikali nipe eneo kwa ajili ya kufundisha kile nilichosoma. Baada ya kupata uhuru, nchi ilikuwa agenda ya kufundisha Pan-Africanism katika mkutano mkuu uliofanyika Accra, Ghana 1961. Sasa nchi nyingi za Afrika zimeingia kwenye matatizo kwa sababu ya kutokujua historia yake. Ya, kwanza watajikubali kwamba wao ni Waafrika. Waafrika wengi wanachukia kuitwa Waafrika kwa sababu ya syllabus zilizoletwa na Westernism na Arabism. Hali ambapo imetengeneza makundi mawili ya watu wanaochukiana barani Afrika. Wale wenye tamaduni za Kiarabu wanajiona bora kuliko wale wenye tamaduni za Kizungu. Na wale wenye Western culture wanajiona bora kuliko wale wenye tamaduni za Kiarabu. Lakini kama wote wangekuwa wanajikubali kwamba wao ni Waafrika, wangeheshimiana na kuamini. Kwanza hii ndio tatizo. Tangu tupate uhuru, Afrika agenda yake ilikuwa ni kuungana kuwa moja. Imeshindikana kwa sababu ya hakutokufundisha hii kwenye mashule ya Pan-Africanism. Okay. Kwa maana muungano watu unaanzia akilini, sio kwenye udongo. Tulirithi kutoka kwenye mashule tangu wakati wa ukoloni. Kuweka shule haitaendelea kwa sababu viongozi wa Afrika wanazungumzia sana muungano wa Afrika, lakini muungano haukai kwenye politics, kwenye siasa, unakaa akilini na rohoni. Nilisoma kidogo, nikaenda form 1. Mwalimu akaanza kuongea na mimi Kizungu. Wakati miaka yote walikuwa wananifundisha Kiswahili. Nikawa simuelewi mwalimu anasema nini. Nikajua mwalimu wangu ameathirika na syllabus za kigeni. Nikaamua sasa badala ya kusoma secondary, nikaanza kuisoma Afrika. Ya, ni kuhusu watu na maisha yao, lakini pia ni jinsi gani kwamba niliona mtu anayeongea Kiingereza, Kizungu, anaonekana ni mtu mwenye akili nyingi sana hata kama hajui kitu. Ni vizuri sana kwa sababu wageni hawa huwa wanakuja labda kutalii kuangalia mlima, lakini bahati mbaya wanakuwa hawajui chochote kuhusu Afrika. Kwanza Afrika kama inataka kujikomboa, irudi kwenye uhalisia wake kama jinsi Mungu alivyoiumba. Mungu aliumba bara la Europe na culture yake na mambo yake ili dunia ipendeze. Akaumba Waarabu na namna yao, akaumba Wahindi na namna yao, akaumba wa Afrika na namna yetu. Yeah. Sasa kama sisi tutaua ile namna yetu, alafu tuchukue namna ya Wazungu na namna ya Waarabu, namna yetu kishakufa, inakuwa hakuna cha kujifunza. Maana likaitwa jua, anija alisha jua, hatutoweza kujua. Jua kama jua, kwa maana likaitwa jua, namja alisha jua, hatutoweza kujua. Mama yangu yuko hai, baba yangu yuko hai, lakini nalala nje, yeye natena nalala nja. Mama yangu yuko hai, baba yangu yuko hai, lakini nalala nje, yeye natena nalala nja. There was a parrot in the garden, singing to our neighbors, but Judas they tracked him, and he traded him for that a piece of silver. There was a parrot in the garden, singing to our neighbors, but Judas they tracked him, and he traded him for that a piece of silver.